Kwenye YouTube channel yangu leo nawaletea mapishi ya dinner rolls, soft kabisa na laini, very sponge. Ukifinya zenyewe zinaregea juu. Je, tutakuwa ni unga wa ngano nusu, sukari, hamira kijiko kimoja, na hii ni shimari na chumvi pinch, na maziwa at room temperature na mayai mawili. So mwanzo kabisa tutaanza kufanya kiduara katikati. Alafu tumemine chumvi, hamira na shimari. Kisha tumwage maziwa. Na mayai. Kisha tutatia na bata. Vijiko vitatu. Changanya kwa wote umeporomoka. Haina shida. Tutachanganya mpaka sukari yote ichanganyike. Iwe kama hivyo, usisikie sukari tena kabisa. Kisha tuchanganye unga wote. Tutaukanda unga mpaka ushikane. Unga hapa umeshikana mpaka unanyata. Hivi ndio tutaka unga uwe. Uwe sticky sticky. So tutazidi kukanda mpaka uwe haunyati tena. Unga wetu hapa tayari. Tutauacha umuke at least for 1 hour. Kwa tutaufinika na cling film ama kitambara chochote kisafi for 1 hour. Ta 1 hour unga wetu me double up. Tutaukatakata, tuufanya viduara. Tutaukata wote, tutaongeza viduara viduara vidogo. Size kama hii. Tutaufanya unga wetu wote. So tukishamaliza kuzifanya viduara zote, tutazisukuma. Tuzipange kwenye baking tray. Leo tutatia spread cheese. Tutatia spread cheese. Si lazima, kama unataka unaweza tuka viringa ukaacha hivyo hivyo. Lakini mimi leo napendelea kutia spread cheese. Kisha tutapanga kwenye baking sheet. Tuendelea hivyo hivyo. Tuzifanye zote huku tukizipanga. Tukimaliza kuzifanya zote, tutazifinika tena for another 1 hour mpaka ziumuke tena, alafu ndo tuchome. The 1 hour tutapaka ute wa yai. Kwenye zote. Kisha tuzichome. Tazika kwenye oven at least for 15 minutes.
ndo tuzitoa. Tina roll zetu tayari. Na zimeiva vizuri, tutapasua moja tuangalie katikati. Unaona na cheese hiyo. Na ziko very very soft. Very, very spongy.